Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza donuts nyumbani. Kama mnavyoona hapo, nitatumia vikombe viwili vya unga wa ngano. Nitauchekecha. Kama mnavyoona hapo. Baada hapo nitatumia hamira, nitatumia kijiko kimoja kikubwa cha chakula cha hamira. Hapo nitaweka kwenye kibakuli, afu nitaweka na maziwa ya vuguvugu, kisha sio ya moto, ya vuguvugu tu kidogo ili hamira yangu ipande. Hapo ndo ninavyohakikisha kwamba hamira kweli inafanya kazi. Sio ukachanganyia kabisa huku kwenye unga afu kukuta hamira sio nzuri. Kwa hapo ikiform kama mapovu ndio unajua kwamba hamira iko vizuri. Kwa kama hapo mnavyoona, baada ya dakika chache tu kama hamira kweli inafanya kazi, utaona hivyo mapovu. Sasa nitachanganyia kwenye ule unga wangu. Nitatumia na sukari nusu kikombe. Unaweza kuongezea pili kwa ina sukari sana. Alafu yai nitatumia moja. Na iliki nimeweka kidogo sana kwa ajili tu ya ile harufu ya iliki. Alafu nikaweka kijiko kimoja kikubwa cha chakula cha maziwa ya unga ambayo sio lazima, na Blueband kijiko kimoja pia cha chakula. Baada hapo nitakandia kwa kutumia maziwa, kwa hiyo ni kidogo tu naweka maziwa, unaanza kukanda vizuri. Yakipelea utaongezea tena kidogo. Utahakikisha unakanda mpaka pale unga wako utakapokuwa mlaini, na usikande muda mrefu sana pia. Baada hapo kama mnavyoona hapo, nitachukua bakuli langu tena, nitalipaka tu mafuta kidogo, alafu nitawekea ile donge ambayo nimeshakanda, nitalipaka nalo na mafuta hivyo kama mnavyoona hapo kidogo tu. Alafu nitalifunikia. Unaweza kutumia kitambaa chochote kisafi cha jikoni ili kuweka joto lile, ama karatasi kama hiyo ninayotumia hapo katika video ili kuform ile joto iweze kuumuka vizuri na haraka. Baada ya muda utaona ikiwa imeumuka, itakuwa imeumuka kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Unga wako umekuwa mlaini. Sasa utakachoanza kufanya ni kusukuma unga ili uanze kukata zile shape za donut. Utasukuma vizuri. Katika kutengenezea hizi shape za donuts kama mnavyoona hapo, na iko kibakuli vile vikombe vile vya kuwekea bachumvi, sukari jikoni iko, na nitatumia na huo mdomo hapo wa hiyo chupa ya maji. Nilikuwa najaribia na hiki hapa kile vya kumiminia icing sugar, lakini niligundua kwamba ni vidogo sana. Yaani kiround kinakuwa kidogo sana. Kwa hiyo nitaendelea tu kutumia na hiyo chupa, lakini mtaona hapo nikiwa najaribia. Pia hakikisha usitafuteni chupa ambayo ni kubwa sana, yani tundu lisio kubwa sana, ile tu size ya kati kama hivyo kwenye nani mnavyoona, kwa sababu itaumuka pia. Kwa hiyo itakuwa itafiti vizuri kwenye hiyo tundu ambayo mnaona hapo ya chupa ya maji. Baada hapo utatoa kama hivyo mnavyoona. Hii unaona naitoa kwa juu, nitaikanda tena, nitaisukuma tena afu nitaipa shape tena. Kwa hiyo kwamba hapo nitatupa hapana. Baada hapo nimeweka hivyo kwenye beseni, afu nitaweka pembeni kwa muda kidogo, zitaumuka kidogo, afu nitaanza kuchoma. Baada hapo utaweka mafuta yako kwenye frying pan jikoni, moto hakikisha sio mwingi sana, afu utaanza kuchoma donuts zako. Ukianza kuona kama brown kwa chini, utageuza.
Na ukigeuza ndo haikai kabisa muda mrefu, na kama muda mchache tu na kwa donuts zako ziko tayari. Alafu utazitoa. Utafanya hivyo hivyo katika donuts zako zote. Kama moto ukiona umeshika, umekuwa mkali sana, kama unatumia mkaa, jitahidi kupunguza ili zisibabuke. Ukishaona tu kwa chini kama ama kwenye round kwa kule pembeni ukiona brown inaanza kuja, geuza. Na ukishageuza hivyo ndio uwe makini kwa sababu haitachukua muda, itakuwa tayari. Moto usiwe mkali sana, hakikisha. Kama mnavyoona hapo donuts zangu ziko tayari na zipoa vizuri pembeni. Kama mnavyoona hizo hapo donuts ziko tayari, lakini nitazitengenezea chocolate. Kama mnavyoona hapo nitaziwekea chocolate kwa juu, sio zote, chache tu. Baadhi nitaziwekea chocolate, baadhi sitaziwekea. Hiyo chocolate nitatumia hiyo cocoa powder ya Ivory, ya brand ya Ivory, nitatumia na icing sugar. Kama unatumia kikombe kimoja cha cocoa powder, tumia kikombe kimoja cha icing sugar, kwa sababu hivi vyote ni vyembamba, yani hii powder sugar ni nyembamba zote. Akisha maji, usiweke mengi. Kama unatumia maji, unatumia maziwa, usiweke maji, kidogo tu, afu unachanganya hivyo mpaka hapo utakapoona consistency iwe nzito, isiwe nyepesi, isiwe ile inaochuruzika. Kisha consistency yako inakuwa nzito ili chocolate iweze ikakae pale juu, yani vizuri kama hivyo mnavyoona hapo. Utachukua donut, nitaziweka hapo kwenye hiyo chocolate, afu utazipindua, ni side moja tu nusu, unazeka vizuri hivyo. Ni rahisi tu, cocoa powder, icing sugar na maziwa kidogo ama na maji. Kama una maziwa unachanganya, chocolate tayari. Unaekea hivyo kama mnavyoona nusu tu, unaidip kwenye chocolate donut tayari. Alafu hivyo ni vile visukari vile vya kupambia keki. Mlishaona katika video zangu nyingi nikikaa kwenye keki, kwenye ice cream. Kwa hivyo hivyo na vinyunyuzia tu vya urembo. Kama hauna pia hamna shida, hii chocolate hapa imetosha. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Please naomba bonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button ili uweze kupata ujumbe mfupi kila ninapo-upload video. Asanteni sana, tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.